Kwa majina naitwa Caleb Sunguti, na mimi nilikuwa nimesimama kiti ya ubunge ya Malava katika hii by-election. Lakini mwenyewe nimekuja nikajifikiria kwamba vile mambo inaenda kwa ground katika candidates wote ambao tumesimama, nimeona kwamba wakati huu si wakati bora kwangu kuweza kushinda kiti ya Malava. Na mimi nimeona ile naweza fanya ni kwamba niweze kujitoa katika ulingo huo, ili wale wako mbele yangu ama wale wanaendelea waendelee na mambo ya kutafuta kazi ya ubunge. Na mimi pia niko na familia ambayo nimewauliza, nimewaongelesha, na wao wakaona kwamba ni bora kwamba nisikue katika kinyang'anyiro hiki. Tena mimi niko kwa clan, the Batogo clan, ambao mimi ni kiongozi wao, na tuko na mwenzetu ambaye anaitwa Seth Panyako ambaye pia ni kiongozi ambaye anawania kiti ya ubunge. Kwa vile sisi wote ni watoto wa mtu mmoja, community yetu pia imeonelea kwamba wakuwe tu na mtu mmoja. Na mimi kama kiongozi wa clan yetu nimeonelea kwamba pia ni njia mzuri ya kuunganisha clan yetu kabla tujiunge na wakaaji wote wa Malava. Kwa hivyo mimi na wish Seth Panyako well, na wish David Ndakwa well, kwa sababu yeye pia tumekuwa na yeye katika chama cha ANC kwa miaka mingi, na wale wengine ambao ni ndugu zangu wengine ambao wanapigania hii kiti. Ninaomba kwamba mkiweza kupewa nafasi hiyo, muichukulie kwa makini sana na msaidie wakaazi wa Malava katika maendeleo yao ya barabara, ya maji, masomo, afya na ukulima na mambo ya miwa ambayo mnajua mimi napenda zaidi. Mimi Mungu akinipa uhai mpaka miaka ile inakuja, nafikiri Mungu akinionyesha ishara kwamba ninaweza kuingia kiti hiki ama kiti kingine, nitakuja tena kuomba watu wa Malava wanisaidie katika harakati hiyo ya kukampeni katika kutafuta kiti hicho. Chama changu cha Roots Party ambacho naona nimevalia kofia yake, mimi bado ni mwanachama, na barua ambazo nimeona kwamba zinatoka kwa chama kama kwa chama, nafikiri hiyo ni unafiki mkubwa, kwa sababu mtu unaangalia mwenyewe. Mimi ni memba wa chama na sijaasi chama, sijasema chama ni mbaya nikaingia kingine. Mimi sijakuwa na discipline case yoyote ambayo kama ingekuwa, ama integrity yoyote ambayo pengine wangenipeleka kwa kamati, na mimi nimekuwa kwa karibu miezi 3 tu. Ni makosa gani ninaweza kuwa na kodi nimekosa? Hata ungekuwa bibi umeolewa, miezi karibu 3-2 ushaanza kufanya makosa. Kwa hivyo kama kweli mnaona kulikuwa na makosa, mngeniambia. Na tena mlingoja kama nishamwandikia barua kwamba sitapeleka makaratasi kwa IEBC Malava, ndio mkatoa barua. Just be responsible and be mature in how you handle members. I'm not the last one. Tuko na members wengine na pia wataangalia vile mnanichukulia. Vyama ni vingi, lakini nilikuwa nimechagua Roots Party. A bombshell has just rocked the Malava by-election. The Roots Party has officially revoked the nomination of its candidate, Caleb Amondi Sunguti, citing lack of discipline and serious breaches of the party constitution. In a letter addressed to the IEBC, Roots Secretary General Cicely Miller revealed that the party's National Executive Council resolved to nullify Sunguti's candidacy under Article 27 of the party's constitution, a clause that gives them authority to pull back nominations in the event of misconduct. Although
The letter refers to violation of integrity, accountability, and discipline. It doesn't lay out the specific acts or evidence that triggered the decision. Observers are left to wonder, was it internal revolt, hidden indiscretions, or just a power play from party bosses? This twist comes at a tense moment. The Malava race was already heating up, with the alliances shifting, party operatives lobbying hard, and local heavyweights making bold overtures with the Roots candidate out. The contest dynamics have changed overnight. For Sunguti, who only recently was declared the party's candidate, this reversal is a crucial blow. For Roots, it's a gamble. Either it underscores their resolve to police internal standards, or it hands critics further to question their coherence and motives. From all of us here at Sauti Mzalendo, stay safe, stay engaged, and keep the conversation going.